Sauti yake ni kavu, yenye mashaka, isiyo na dalili ya amani wala furaha. Imejaa hasira, ukakasi na giza zito ambalo kama ataendelea kulifumbia macho, basi kuna ulakini wa kupotea, kuendelea kuwapoteza wanawake wengi wadogo kwenye dunia ya upendo, amani na furaha. Hii ni sauti ya mwanamama Ifra Ahmed, ambaye kwa hiari yake anaamua kusimama na kusimulia dunia safari yake ya kutisha kutoka Somalia akiisaka Marekani, lakini anaishia kuwa shujaa ndani ya taifa lenye nguvu kubwa kisiasa, na ili hapa taifa si lingine bali ni Ireland. Ifra anasimulia matendo ya kikatili, ikiwemo kufanyiwa mambo mbalimbali ya kijadi, tamaduni na mila ambazo baadhi ya watu wa Somalia au mataifa mengi ya Afrika wanatekeleza, wengine hata bila sababu ya msingi. Ifra anaishi kwenye wakati mgumu wa vita wenyewe kwa wenyewe ambayo inaendelea kati ya serikali na waasi. Ifra akiwa mmoja wa wanga wenye umri mdogo kuwahi kutokea, aliolewa akiwa na umri mdogo. Ukiambiwa umri mdogo, basi elewa umri mdogo kweli kweli, yaani mara 4 au 5 chini ya mwanaume aliyemuoa. Baada ya masuala ya jadi, Ifra aliolewa, na sidhani hata kama alikuwa amefikisha umri wa miaka 15. Vuguvugu na vurugu za ndoa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea mjini vilimfanya Ifra kukimbia ndoa na kurudi nyumbani, lakini huko mambo yalikuwa magumu zaidi, kwani nyumbani pia kulikuwa kuna uvamizi, utekaji na mabadilishano ya risasi kila kona ya mtaa. Ifra kama kuganda tu ndani ya nyumba yao, akisubiri tumaini la kuiona tena familia yake ambayo imepotea gizani kutokana na kasi ya vita dhidi ya waasi. Haikupita hata siku moja ilipokutwa ndani ya nyumba hiyo, mara wakatokea wanaume wenye nguvu, uchu na sura ya kazi, na kisha wakambaka bibie, bila hata huruma, bila kinga na bila hata kuruhusu sauti ya bibie kutoka. Ilikuwa ni tukio la haraka mno, binti mdogo kuingiliwa kingono na wanaume watatu kwa muda mmoja, jambo ambalo lilivunja kabisa amani ya moyo ndani ya Ifra, hadi anaokolewa na mjomba wake pamoja na shangazi yake, ambao alijaribu kumrejesha Ifra kwenye hali ya kawaida ambayo itamfanya walau aendelee kujihisi ni mwanamke hata kama alikuwa amejeruhiwa kiakili na kimwili. Ifra akafahamishwa kuhusiana na shangazi yake ambaye anaishi Marekani, na akapewa baadhi ya watu ambao wangetumika kama connection yake kufika kwa shangazi yake kupitia njia za magendo. Ifra aliacha Mogadishu, akashuhudia vifo vya watu akiwa njiani, akashuhudia rushwa na vitendo vya kinyama, huku akibakia kimya kisafiri kwa bahati tu, huku mtu pekee alipewa maagizo ya kumfikisha Ifra Marekani, akiendelea kumwendesha bila kumpatia mikakati au maelezo ya kutosha kuhusiana safari hiyo. Ifra kupitia vikwazo vyovyote vile alipokuwa kisafiri kwa ndege, na hii ni kwa sababu mpango maalum ilikuwa tayari imeshaandaliwa. Inashangaza, lakini ni mkakati ambao hata Ifra mwenyewe alikuwa juu unahusu nini. Ifra akajikuta nacho sehemu fulani vya ambayo hata mwenyewe alikuwa ifahamu, tena akiwa peke yake bila maelezo ya kutosha. Alipouliza kama hiyo ni Marekani, alijibiwa hapana, hapa ni Ireland, ndio sehemu pekee salama kwako. Marekani huwezi kwenda kwa sababu ya vibali vigumu na ugumu wa kupokelewa, alafu hata shangazi yako mwenyewe anaishi kimagendo kule. Dawa maskini ya Mungu, Ifra watu hawakuwa na chochote kile cha kufanya, akawa hana namna. Akiwasili kwenye jengo moja hivi kubwa, akiwa na karatasi ambayo ilikuwa na maelezo ambayo kama alikuwa hawezi kuyasoma kwa sababu alikuwa hajasoma wala kwenda shule, yaani hajui kusoma wala kuandika, na kumbe walikuwa wanataka kumtumia kwenye mpango ambao ulikuwa unaitwa Political Islam, na ili uwe sehemu ya mpango huo basi lazima uweke sahihi yako, ukubali vigezo na masharti pamoja na kuchukulia vipimo vya afya yako. Ifra alifanya yote hayo, na kwa kuwa kujua kusoma wala kuandika wala kuelewa dhumuni la jambo hilo, alijikuta akiendeshwa kwa kila ambalo alikuwa akiambiwa. Jambo lilompatia tumaini zaidi ni kwamba katika kituo hicho hapo kuna wanawake wengine wa jamii yake ambao mmoja wao alikuwa akitokea Somalia kama yeye. Siku ya vipimo madaktari wakaitana, walimtaka Ifra asimulie ni kitu gani ambacho kilimtokea kwenye sehemu zake za siri, na hii ni kwa sababu hazikuwa za kawaida. Ndipo Ifra alipokumbuka wakati wa unyama alipokuwa akifanywa keketaji pamoja na mabinti wengine waliokeketwa kwa ajili ya kukaribisha ndoa. Kwa dunia wanawake kukeketwa si swala ambalo linafahamika sana na halina nguvu kubwa, kwa sababu linaonekana kama jambo la siri, na kusimulia siri za tamaduni zako kwa mataifa mengine ni kama vile kuleta usaridi kwa taifa lako. Ifra aliumia sana alipoona mke wake umetoka na yuko tofauti kabisa na wanawake wengine. Kuanzia hapo Ifra akajifungia ndani na kuanza kujifunza kusoma na kuandika Kiingereza. Alitoka na kwenda kusoma sehemu mbalimbali ili kukizoea Kiingereza, kwa maana ya kwamba akianza harakati za kupinga ukeketaji, basi lugha hiyo ingeweza kuwa na nguvu kubwa kwenye ushawishi na kuwafikia watu wengi duniani. Ifra akaanza harakati zake kwa ugumu mno, akawa anasimulia uchungu na madhara ya ukeketaji, huku akielezea namna unavyofanyika na jinsi wafanyaji wake wasivyokuwa na sababu za msingi. Ifra alizua gumzo duniani, hasa baada ya kuonekana kuwa ni binti mdogo ambaye anajua namna ya kupanga hoja na kuzungumzia vitu vizito kwa ukubwa. Watu wakaanza kuwa macho kwa kuungana naye kwa kutoa ujumbe kwa jamii kuwa ukeketaji unaathiri utamu wa tendo la ndoa, unapelekea watu kufa kutokana na kuvuja damu nyingi, unasababisha magonjwa na maradhi hususan zinaa, na hii ni kutokana na matumizi ya vifaa duni ambavyo vinatumika kwenye shughuli hiyo.
Ifra kufanikiwa kirahisi, alipata ugumu mkubwa baada ya kupingwa na watu wa jamii yake, lakini pia mpaka watu wa familia yake, huku akitoa sababu kuwa ukeketaji unapunguza miamko ya mwanamke kingono pale ambapo anakuwa mke wa mtu, na ili uweze kuonekana mwanamke msafi, basi wanaondoa sehemu ya nyama kwenye uke. Unashangaa? Ndo hivyo tena, kwa makusudi kabisa. Maumivu na uchungu ambao uliupitia Ifra wakati wa ukeketaji, pamoja na namna ambavyo ulimuathiri ukubwani, basi hakutaka kabisa kukata tamaa hata kidogo. Aliongeza juhudi na kupata sapoti kutoka kwa mashirika pamoja na serikali ya Ireland, hadi kumfanya yeye pamoja na wenzake ambao walikuwa ni wakimbizi kupata uraia rasmi na kuwa raia halali wa Ireland. Sauti ya Ifra Ahmed ilisimulia kisa hiki kwa nguvu, ikiwa mbele ya mamia wanaharakati, viongozi na waandishi wa habari, wakisikiliza hadithi yake kutoka maisha magumu hadi kuwa shujaa kupitia kupinga mila potofu, hususan kukabili ukeketaji. Na hii hapa si tu hadithi ya Ifra ndani ya movie ambayo inaitwa A Girl from Mogadishu, bali ni sauti ya historia halisi ya mwanaharakati Ifra Ahmed, ambaye jina lake linaendelea kusikika popote duniani pale ambapo analitaja swala la female genital mutilation, yani FGM. Na wapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa chao.